kwenye stage DJ niletee Dr. Yatosha, tuende kazi. Dakika moja na nusu. Pombe Magufuli, mambo mengi umeyafanya katika taifa la Tanzania, lakini kubwa lililotutia moyo ni kutuvusha katika janga hatari la corona. Ukasema huyo ni shetani tu atapita, fanyeni kazi. Ukasema nyumba za ibada zisifungwe, tuendelee. Umemtanguliza Mungu mbele, na sisi wa Tanzania tunakutanguliza mbele. CCM iendelee mbele, Magufuli mitano. Kofi mengi kwa Dr. Yatosha. Alo kweli anatosha. Piga makofi mengine anapotelemka.